kitu ambayo haiwezekani. Tukae tu, tukule, tusherekee, tusungumuse maneno ya hapa. How to? Kwa maana, as long as deputy is there, and you are there, kwa maana wewe, mimi nimeenda katika Kenya mzima nimesurvey. Hakuna mtu ambaye iko na shida na wewe. Na wewe na deputy ni moja. Kwa hivyo hakuna, mimi sioni shida. Ni nyinyi tu kuunganisha wananchi. First of all, muungane nyinyi mshikane kama kitu kimoja. Alafu muunganishe sisi watu. Na Excellency deputy, anajua Wakalenjini wanataka nini. Wakalenjini wanataka peace, wanataka uongozi. Na Wakalenjini hawana mambo mengi. Wakisha install somebody, they support. Vile tuli install Mona kusupport mpaka mwisho, tuta support yeye. Lakini ile poro ndogo ndogo namna hii mimi namwambia deputy avoid. Habana, wewe ni juu huko unatakia nini magavana? Unatakia, au mjumbe. Au mjumbe yote. Don't pay any attention. As long as President yuko hapa na wewe yuko hapa, na tuna bishop wetu ambaye mnatuombea hapa, kuna shida gani? Pole Duale, nasikia? Nimelemewa. Haya. Haya, kwa haya machache. Kwa haya machache. Naombea family wakae kabisa, waonyeshe ile unit ambayo walikuwa nayo juice. There was a temptation, lakini wali overcome. Mukaa kama vile maga lefukuwako. Na muendelee, tutasaidiana. Na naomba Mungu amweke male pema peponi. Asante sana.